utaifa na kutanguliza maslahi ya jamii yetu, unajua kwamba hakuna kitakachoweza kutushinda wala kutuzia hapo kati. Ni kwa sababu gani? Tunatanguliza maslahi ya watoto zetu, tunatanguliza maslahi ya familia zetu, tunatanguliza maslahi ya jamii zetu, tunatanguliza maslahi ya taifa letu na dunia yetu, kwa sababu tu wanawake tumesimama. Usipotanguliza maslahi ya kwako wewe, yani kama unajitazama wewe mwenyewe, unadhani kuna mwingine ambaye atakutazama? Unadhani hata Mungu atakutazama? Tazama jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anawatazama watumishi wake. Yule dada aliyekuwa amefariki, Dorcas, alikuwa anawashonea. Tanguliza maslahi ya jamii zetu, ya familia zetu, kwa uchungu, tena kwa haki, tukizungumza kutoka moyoni. Hakika Mungu hatotuacha. Hakika Mungu hatuacha tupite tukasema tu, ah, mtu saizi ametoka profesa kutoka Kigoma, katoka saizi atoke Mbeya. Tuiheshimishe Mbeya. Na ukitazama katika hata tuliokuwepo kwa Alfred Polepole juzi hapo, alisema viongozi wengi wa nyeti nyeti zile maalum wanatoka Mbeya. Ni kwa sababu ni waaminifu, waadilifu. Unadhani wangesimama bila kuwa na mwanamke ndani yake? Kuna mtu anaweza kasimama kathubutu kwa hilo? Ni kwa sababu wanawake sisi ndo tunawajenga huku. Lakini tukuijibwa kwamba ndo sisi tumewajenga, kwa sababu tunaweza tukawajenga, baadaye sisi wenyewe tunawajenga tunaanza kubomua kidogo kidogo. Unajua Nongi amefanya hivi, kanisa ujua mwanangu walionilea, kwa sababu mimi nimelelewa, mimi hapa tu ninakaa na watu wengi hata siwafahamu majina nyumbani kwangu huko. Siwafahamu hata majina, ila naishi nao ndani. Nikifika tu ananiambia, mama umefika? Nimefika wanangu. Siwafahamu majina kwa sababu nimezoea kulea tu. Tutakutana umo umo mbeleni, mtakaporudi sawa. Akisema sasa hapo sema, haya pole leo. Hivi sasa leo tumsimamishe fulani. Aweze akatuongoze. Wewe unaona kabisa wewe huwezi. Kama wenzio wamekuona unaweza, simama. Kama umejua kabisa wenzio wamekuja kusema tunaomba utusimamie, una kitu ndani yake cha kuwasemea. Usijikweze sasa kwa sababu wameona unaweza. Wao wanasema, "Eh, gimba mbagiri. Nitafanya tu." Hapana, nenda kwa utaratibu, wasikilize wanasema nini, wanataka nini, uwasaidie. Tena usisahau waliokufanya usimame pale, usiwasahau. Jua ndio wanaokufanya uendelee kuishi. Wanakwambia mchawi mpe mtoto akulelee. Ukipewa hiyo karama, hao hao nalinga mikuti. Alikuongoa. Mimi ushangazi wangu aliniambia, "Mwanangu umejikaza kwenye siasa?" Nikamwambia, "Sijai simama hata siku moja kwenye siasa. Yaani hata sijaitarajia kwamba kuja kuwa mwanasiasa. Lakini wakisema nisimame kuwatetea wananchi wangu, kama inaitwa ni siasa, basi ni mwanasiasa niliyekubuu, ninaendelea kujifunza kupitia wanasiasa."